pupo. Yang ngombe. Yang ngombe. Una mix na maji. Na dungo. Na? Dungo aga. Dungo. Takuwa kama semen. Oh. Naweka huko nyumba. Na mala mzuri. Aha. Endelea mama. Huyo wa mama. Huyo mama anatengeneza anasemaje? Kwa kusafisha nyumba. Kutengeneza unaweka popo ya ng'ombe na maji na dongo kidogo. Hello. Grawer gen. Utafanya nini? Utafanya? Kumala mal. Ah. Kumala chini. Alapo. Kuwe mzuri. Iyo kupanya kama uika huko dani. Na waka chini. Ngare hakuna kumbi. Ah. Ya tamjoni. Eh. Alapo? Unaweka huko? Kwa chini ya nyumba hii. Na mara mara chini. Ma customer wanakula hapa. Wanatengeneza hii. Wanatengeneza mzuri. Mzuri. Hotel Smart. Hotel.